إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فإن التقوى هي سبب الفوز، بقوله جل وعلا في كتابه الكريم: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Vipenzi wa Allah, baada ya kumshukuru Allah jalla waala na kuelekeza sala na salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi, mwanzo wa yote na wasieni pasi na kusahau kuhusia nafsi yangu kwenye swala zima la kumcha Allah, kwa sababu ya ucha Mungu. At-taqwa ndio sababu pekee ya kufaulu kwa mja akiwa katika mgongo wa ardhi, na pia ndio sababu ya kufaulu kwa mja akiwa mbele ya Allah jalla waala. Hababi fillah, tupo katika mwezi mtukufu, mwezi ambao matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah ndani yake, na illa mukhti tayari tumeshaingia katika 10 la pili, kwa maana tunaenda kati ya mwezi au tupo kati ya mwezi. Kitu ninachowahusia pia kuihusia nafsi yangu, kujitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tuwe na matarajio katika yale ambayo tunayoyafanya katika khairat ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ahbabi fillah, hajabina ila mawdu'atina al-yawm, tuangalie maudhui yetu ya Ijumaa ya leo. Ama kichwa cha habari cha maudhui yetu ya Ijumaa ya leo kinasema min ahdafi shahri Ramadhana, miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Min ahdafi shahri Ramadhana, miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
ahbabu fillah, fi Ramadhana hikam, katika mwezi mtukufu, katika mwezi wa Ramadhani kuna hikma tofauti tofauti Allah alizoziweka ndani yake, nayo ndio malengo tutakayoangalia katika hutuba yetu ya leo. Ya maana kwamba tuhitajika mpaka tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, au hata tukiwa kabla tupo katika 10 la pili hili, tuwe tayari tushafanya muhasabatu nafsi, kuiangalia nafsi yako, nafsi yangu. Je, nimeshafikia hata robo katika haya malengo yaliyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na kama sijafikia, kitu gani nikiongeze ili mradi nifikie malengo haya? Min ahdafi shahri Ramadhana, miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahbabu fillah, moja miongoni mwa hikma, miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mukawanatu taqwa, ni kutengeneza ucha Mungu katika mioyo ya waja. Kutengeneza ucha Mungu katika nafsi za Waislamu, kutengeneza takwa, ucha Mungu katika safu za Waislamu, min ahdafi shahri Ramadhan, ni miongoni mwa malengo, mwa hikma za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba kinachohitajika mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani unaisha, watu tumefanya tadribati, mazoezi tofauti tofauti ya kutufikisha katika takwa, ucha Mungu. Mara nyingi sana tunatoa maana ya takwa, ucha Mungu, tukisema kwamba ni kufanya yale ambayo Allah anayoyahitaji na kuacha yale Allah anayotukataza tusiyafanye. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutufikisha daraja hili, kwamba nafsi zetu kuzizoesha mpaka tunafika katika hatua hii ya takwa, ucha Mungu. Udhibiti wa hilo ni kauli yake Allah jalla wa ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykum siyamu, umefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kulivyofaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Mahallu shahid, sehemu tunayoangalia kulingana na maudhui yetu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, at-taqwa. Kwa hiyo Allah anatuthibitishia na kutuwekea wazi kwamba malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufikia katika daraja la takwa, ucha Mungu. La'allakum tattaqun, ili uwe mcha Mungu. Tangia tulipotoka katika tarehe 1 mwezi wa 9, kwa maana mwezi mosi katika mwezi wetu huu wa Ramadhani, mpaka hapa tulipofikia 14, tupo katika tarehe 14, siku ya 14 sasa. Je, tukifanya muhasabati nufus, tukiziangalia nafsi zetu, ili daraja la ucha Mungu kuna pointi ngapi au kuna asilimia ngapi za kulifikia mpaka sasa? Mikiari, kipimo chake ni kuangalia yale ambayo unayofanya ni yataka Allah, na kuangalia yale ambayo unayoacha asiyataka Allah, ndio kipimo cha ucha Mungu, atakwa. Kwa hiyo tuna asilimia ngapi za kufikia daraja hili? Kwa sababu ni miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mukawana tutakwa, kutengeneza ucha Mungu, kuwazoesha waja, kuwazoesha Waislamu kuwa katika hali ya ucha Mungu katika maisha yao yote ya kila siku. Ahbabu fillah, na miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kasratul qira'atul Qur'an, ni kujizoesha katika kuzidisha usomaji wa Qur'an.
Allah anatunukulia hali ya kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotafasiri Ibn Kathir. Anasema waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na akasema Mtume Ibn Kathir na wengine katika kutafsiri aya hii wamesema anayekusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala ar-rasul, na akasema Mtume ya rabbi, mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, hakika ya watu wangu wameifanya Qur'ani ni kihame, wameiama Qur'ani. Kuna wafasiri waliosema kwamba maana ya kuiama hapa kumekusudiwa kipindi cha washirikina, hawataki kuifuata wala kuisikiliza, hawana haja nayo. Lakini wengine wakasema hapana, bali ni amu kwa wote, hata katika nyakati zetu, kwamba watu hawana umuhimu na kuisoma Qur'ani, pia hawana umuhimu na kuifanyia kazi Qur'ani. Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, mola wangu, hakika watu wangu Qur'ani wameiama, wamefanya ni kihame, hawana haja nayo, hawaisikilizi, hawakai chini wakajifunza Qur'ani, hawakai chini wakatafuta mazingatio kutokana na Qur'ani. Inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, Qur'ani wameiama watu wangu. Ahbabu fillah, sasa miongoni mwa ahdafi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuzizoesha nafsi ili zipate kuzoea kwenye sala zima la usomaji wa Qur'ani. Fama baluna nahnu, tupo katika hali gani sisi kwenye sala hili? Bali imekuwa ni kinyume. Katika mwezi wenyewe mtukufu wa Ramadhani, wengi kati yetu sisi tumeiama Qur'ani moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine. Si katika mtu anayesoma anajifunza, si katika hali tu ya kawaida kusema mtu anakaa chini anasoma Qur'an. Tumeiama na tunaangalia masuala mengine, maandalizi ya kusema sijui tutakapomaliza mwezi wa mtukufu wa Ramadhani nitakuwa katika hali gani mimi na familia yangu, nitakuwa katika kitu gani katika masuala ya mavazi na mengine. Ndio tulichokiangalia, tumezidi kuiama. Ama katika miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujizoesha au kuzoesha nafsi katika swala zima la uongezaji wa spidi au kuongeza jitihada katika kuisoma Qur'ani. Allah anatuthibitishia hiyo kwa kusema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mwezi wa Ramadhani ambao imeteremka ndani yake Qur'an, mahali shahidi tunapoangalia ni mwezi wa Ramadhani ambao Qur'an imeteremka ndani yake. Kwa hiyo kuisoma Qur'ani katika mwezi huu ni jambo ambalo linahitajika tukithirishe zaidi, na endapo tutakapokithirisha zaidi ndipo tutazijenga nafsi zetu, endapo tutakapotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuingia katika miezi mingine, tutakuwa na hii ada kawaida, kwa sababu nafsi ishazoea ya kuisoma Qur'ani. Lakini endapo tutakapojiweka chini, tutakapojisahau katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kusoma Qur'ani, qiraatul Qur'ani, hii itapelekea hata tutakapotoka hapa tutakuwa katika hali hiyo hiyo, bali itakuwa ashad, tutazidi sana kuisahau Qur'ani. Waqala ar-rasul, na kasema Mtume ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, mola wangu watu wangu wameiama Qur'ani, hawana kazi nayo kabisa. Ahbabu fillah, kupokea kutoka kwa Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema wakana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan, na alikuwa Jibril anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fayudarisuhu alquran, endapo atakapokutana naye anamfundisha Qur'an kila usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akikutana na Jibril akimfanya muraja wa Qur'an. Fama baluna nahnu, sisi tupo katika hali gani? Je, tunakaa chini kusoma Qur'an katika mwezi huu? Na endapo tutakapojiweka katika tabia hiyo, hii itatupelekea kuizoea Qur'an
na kuzidi kukithirisha katika maisha yetu yote, kwa sababu ndio kinachotakiwa katika maisha yetu, ili mradi tusije kuonekana wale ambao walioiama Qur'an, walioiacha Qur'an, wasifanyia kazi Qur'an wala kusikiliza. Tunasubiri gani? Tunajitihada gani katika usomaji wa Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na basi anatusimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila usiku alikuwa akifikiwa na Jibril, anafundishwa Qur'an, anafanywa muraja wa Qur'an. Je, mimi na wewe zinapita siku ngapi au masiku mangapi? Bali inawezekana mwezi mtukufu mzima ukapita wewe usishike Qur'an kuisoma, kitabu chako ukisoma ukaona muda nayo kabisa. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wameiama Qur'an, hawaifanyii kazi Qur'an, hawaisomi Qur'an, wala muda wa kusikiliza hawana. Ndipo tulipo katika hali hii, katika hatua hii ndipo tulipo. Tutoke ili mradi tufike katika hatua hii ya kuisoma Qur'an katika maisha yetu. Ahdath shahr Ramadhan, malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuzilia nafsi kutoka katika hali ya kuisahau Qur'an na kuja katika hali ya kuisoma Qur'an. Hababu Rasulillah Qatada, Sufyan al-Thawri, Imam Shafi'i, wema hawa wote waliotangulia walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanazidi zaidi katika usomaji wa Qur'ani. Kama kumepokelewa maelezo juu ya Sufyan al-Thawri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye Qur'ani alikuwa anaifanyia muraja hata mara 10 na ziada. Alikuwa anaifanyia muraja kuisoma, si kwamba harakati zingine alikuwa afanyi, sijui alikuwa afanyi masuala ya kutafuta riziki na mengineyo. Hapana, alikuwa anafanya yote, lakini alikuwa anatenga muda wake wa kuisoma Qur'ani, sababu ndio muda wa kuzelea nafsi kwenye sala hilo. Tupo katika hali gani? Tuweke mikiari, kipimo. Je, tuna asilimia ngapi ya kufikia hii hali? Au ndio tumetweza zaidi swala la kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na kama tumetweza hapa, tunategemea nafsi zetu zilelewe wapi ili mradi zifikie hatua ya kusoma zaidi Qur'ani kama alivyotaka Allah Jalla wa Ala. Ahbabu Rasulillah, na miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ghufranu dhunub, kusamehewa madhambi. Miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tulionao, ghufranu dhunub, kufikia hatua ya kusamehewa madhambi yetu. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama Ramadhana, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imana wa ihtisaba, hali ya kuamini na kutarajia malipo kwa Mola wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Atakayefunga Ramadhani lakini imana wa ihtisaba, hali ya kuamini kwamba kuona kwamba jambo hili limeamrishwa na Allah, akawa analifanya jambo hilo ibada lillah, hali ya kumwabudia Allah wa ihtisaba, lakini hapo akawa anategemea malipo kwamba Allah atanilipa kutokana na hili ninalolifanya. Basi faida atakazozipata, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Tuziangalie funga zetu. Je, zinatufikisha katika faida hii ambayo inahitajika tulipate kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Funga zetu namna tunazozifunga, je, zimeepukana na vile vikatazo au zimefungamana na kuambatana na vikatazo vyote katika funga? Vimeambatana na vile vyote vinavyosababisha funga ya mtu ipungue malipo au itweze na kwa haina malipo ndani yake? Muhasabatu nafsi, tuziangalie nafsi zetu kwenye swala hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema, as-salawatul khams, swala tano, kwamba swala al-fajr ila isha mpaka swala ya isha, wal jum'ati ila al-jum'ah, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratu fa bainahun, ni vifutio vya madhambi kwa yale madhambi atakayokuwa katikati ya ibada hizo. Lakini idha jtunibatil kaba'ir, endapo kutakapoepukana na madhambi makubwa. Kwa hiyo Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii tuliyokuwa nayo, kwamba hii
inafuta madhambi yaliyokuwa katikati hapo mwaka mzima. Lakini madhambi yenyewe yasiwe yale madhambi makubwa ya kutaka tauba, ama ya tauba kusamehewa kwake mpaka utubie. Utubu kwa Mola wako, rudi kwa Mola wako, unyenyekee na uazimie kwamba hutarudia humo na ujingoe katika hayo maasi. Ama madhambi madogo madogo yale mukafirati ni yenye kufutwa na ibada hizi. Kwa hiyo tunaona kwamba miongoni mwa faida mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufuta madhambi. Sasa tuziangalie somo zetu. Je, zitaweza kutufikisha katika lengo hili? Namna tunazozifunga ndivyo ambavyo inavyohitajika? Na kama sivyo, tuangalie wapi tunafanya makosa ili tutarajie malipo haya ambayo yanayosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ghufranu dhunubi, ambayo ni kusamehewa madhambi. Ahbabu fillah, ahdafu shahri Ramadhani, malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maslahatul akhlaqiyya, ni maslaha ya kitabia. Kunapatikana ndani yake kutengenezeka tabia za watu, kunapatikana ndani yake kutengenezeka tabia za Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokana na yale ambayo yanayohitajika ndani ya mwezi huo. Basi watu Waislamu watakaposhikamana na hizo hali zinazohitajika ndani ya mwezi huo, hali ya kushikamana, ukweli wa kushikamana nazo hali hizo, tutakapotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tabia zetu zitakuwa nyoofu. La, endapo tukitweza na kujisahau katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allahu aalam, lakini mara nyingi sana itakuwa kwamba hata tukitoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu hana haja nayo mambo hayo. Hababu Rasulillah Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man lam yada qawla az-zur wal amala bi, yule ambaye asiacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani maneno ya kuzusha, maneno ya kipuuzi, maneno ya kusingiziana kwa namna moja ama nyingine na kufanyia kazi, basi falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu, Allah hana haja yoyote kwa mtu huyo aache chakula chake na kinywaji chake. Inamaanisha funga yake ghairu makbul, haikubaliki kwa Allah jalla waala. Ni yupi? Yule ambaye asiacha maneno ya kuzusha, maneno yasiyokuwa na maana, maneno ya kipuuzi na kufanyia kazi, basi Allah ana haja ya funga yake. Ana haja Allah mtu huyo aache kinywaji chake na chakula chake, bora ale tu, bora anywe tu, hakuna faida kwake yeye. Hii hali endapo tunapoamua kuishi nayo katika mazingira yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kushikamana nayo kweli hali hii, tutakapotoka hapa tutakuwa nafsi zetu tumezitengeneza, tabia zetu zimetengemaa, zimekuwa katika hali ambayo Waislamu wanatakiwa wawe katika tabia hiyo. Lakini katika mujitama wa sasa na siasa, asilimia nyingi ukawa Waislamu wanaingia ndani yake, jambo la kusingiziana, la maneno ya kuzusha, ghiba, usengenyaji, tumeliona ni jambo la ada, la kawaida, jambo ambalo madhambi yake, hasara zake ni kubwa zaidi. Tukiangalia masuala ya kauli nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Allah hana haja ya funga yako. Ukiwa na hali hiyo, hata masuala ya ghiba inaingia humo, kwamba Allah hana haja na funga yako. Hivyo basi tukifungamana na hali hii, tukisema tunaacha na tunashikamana kweli na yale ambayo anayotaka Allah jalla waala, kwa kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapotoka hapa tunakuwa Waislamu wale wanaohitajika kuwa katika safu za Uislamu. La sivyo tutaweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya hapo watu utakutapo katika hali zile zile za kusingiziana, chuki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hawajapata faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawajafikia malengo ambayo mwezi mtukufu wa Ramadhani unataka yafikiwe malengo hayo na waje. Ahbabu Rasulillah, min ahdathi shahri Ramadhan, miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maslahatul akhlaqiyya, kutengamana, kutengenezwa tabia za Waislamu. Ruya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'a, tumepokea vile kutoka Abi Hurairah, hadithi ni marfu'. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, as-sa'imu fi ibadati man lam yaghtab musliman, Muislamu mfungaji anahesabika yupo katika ibada
ma lam yaghtab musliman, endapo akiwa hajamsengenya muislamu yoyote, au yudhi au hajamuudhi. Kwa hiyo muislamu mwenye kufunga, mtu aliyefunga anahesabika yupo katika hali ya ibada tangia aanze kufunga alfajiri mpaka magharibi anafungua, yupo katika hali ya ibada, endapo akiwa hajamsengenya mtu yoyote na pia hajamuudhi muislamu yoyote. Kaifa ana wa anti, tupoje sisi katika hali hizo ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani? Hivi tunazichunga funga zetu kulingana na haya tunayoyasema na haya ambayo anatusimulia Abu Huraira kwamba haitajiki usengenyaji wala maudhi kwa muislamu wenzio? Tunaangalia endapo tutakapoyafuata kweli hatua kwa hatua mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani unaisha, basi tutafikia katika malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuhitaji waja waislamu wafikie katika hali ya tabia mzuri, watu wao wanaishi katika jamii pasi na mifundo na chuki kwa namna moja ama nyingine. Ahbabi Rasulillah, vile vile kutoka Anas radhiallahu anhu anasema ma sama man dhalla yaakulu luhuma an-nas, ma sama hajafunga, man dhalla yaakulu luhuma an-nas, yule aliyekuwa bado anaendelea kula nyama za watu. Hajafunga yule mtu ambaye atakayekuwa bado yupo katika muendelezo wa kula nyama za watu. Kinachokusudiwa ni ghiba, usengenyaji, jambo ambalo tunalichukulia ada katika safu za Waislamu, si wanaume si wanawake. Asilimia nyingi tunaona kwamba swala la usengenyaji ni jambo la kawaida kabisa, tunaona hivyo. Lakini Anas anatuambia kwamba hajafunga mtu ambaye aliyekuwa bado yupo kwenye muendelezo tu wa kusengenya watu, kula nyama za watu. Kula nyama za watu kunichokusudiwa hapa ni al-ghiba, usengenyaji, kwa kufuata kauli ya Allah jalla wala aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ijtanibu kathira min adh-dhanni, jepusheni na kujiweka katika hali ya kudhania sana kila kitu. Umemdhania huyu, umedhania hivi. Inna ba'dha dhanni ism, kwa sababu baadhi ya dhanna ni madhambi. Wala tajassasu, wala msiwe mnachunguzana kufuatiliana kwa namna moja ama nyingine. Wala yaktab ba'dukum ba'd, wala baadhi yenu msisengenyane kwa baadhi yenu, msiwasengenye baadhi nyingine, kwamba msisengenyane wenyewe kwa wenyewe, kwamba mtu akinyanyuka amesemwa, mtu akifanya hivi amesemwa. Hii ni ghiba, ni jambo ambalo halitakiwi katika dini ya Kiislamu. Mtume sallallahu moja kati ya masiku aliwauliza maswahaba, hivi mnajua ni nini maana ya kusengenya? Atadiruna man ghiba, mnajua usengenyaji ni nini? Wakasema kwamba Allah na mtume wake ndio anajua. Mtume sallallahu akasema kwamba usengenyaji, al-ghiba, kusengenya, dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja tu ndugu yako katika yale anayoyachukia, katika jambo ambalo unaona hili nikilisema mbele yake atalichukia, alitomridhisha, ukakaa pembeni ukamsema na watu wengine. Hii ni ghiba, usengenyaji, ambayo Allah ametuambia kwamba tujiepushe na masuala hayo, masuala ya ghiba, wala msisengenyane wenyewe kwa wenyewe. Ama mmoja kati ya maswahaba akauliza, inakuwaje Mtume endapo haya ambayo ninayoyasema yakawa kweli kwa ndugu yangu anahusika naye, nimesema juu ya jambo fulani analo kweli, inakuwaje? Mtume sallallahu akamjibu akamwambia, ikiwa anayo hayo unayomsema kwayo, basi hapo ndipo utakuwa umemsengenya. Lakini ikiwa hana, utakuwa umeingia kwenye mlango mwingine, umemzushia, ni mlango mwingine wa kumzushia. Kwa hiyo endapo utakapomsema ndugu yako katika jambo alichukialo, jambo ambalo unaona kama nikilisema mbele yake analichukia, hiyo ni ghiba, usengenyaji, tena liwe linamuhusu haswa kwa mambo alifanya, inaingia katika ghiba, na kama hajalifanya au sikinalo, unaingia katika mlango mwingine wa kumzushia. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Anas anatuambia hajafunga mtu ambaye atakayekuwa bado yupo katika hali ya kusengenya tu, hajaacha masuala ya usengenyaji. Hii hali endapo tulipoamua kuibeba, kushikamana nayo kwa meno ya magego, hasa hii itatufanya tutoke katika hali tulizokuwa nazo safu ya Waislamu. Jawu imeharibika katika masuala ya ghiba, anga ya Waislamu imeharibika kuliko imechafuka, usengenyaji kupita kwa namna moja ama nyingine. Ni jambo ambalo halitakiwi katika dini, ni jambo ambalo madhara yake ni makubwa mno. Miongoni mwa madhara tunayaona kwamba funga yako pia inakopo
alipokelewa na Allah jalla wala kwa kupitia maneno haya ya Anas radhiyallahu anhu. Ahbabu fi rasulillah, Allah anatuambia kwamba msitengenyane, wala yaktab ba'dukum ba'd, wenyinyi kwa nyinyi msitengenyane, kwa sababu jambo hilo halifai katika safu za Waislamu, inaingiza chuki kwa namna moja ama nyingine katika mioyo ya Waislamu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan faqadtumu, hivi kuna mmoja wenu ambaye aniyependa kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa yumfu, amekufa ndugu yake akasema akati kidogo nyama ale, kuna aniyekubali swala hilo? Hayo makuli ni jambo ambalo aliingia akilini, hakuna ambaye anayekubali kwa haraka juu ya swala hilo. Kwa hiyo madhali ya jambo hilo mnalichukia, acheni, msilifanye. Akulu luhumin nas, kula nyama za watu, usengenyaji. Kwa hiyo endapo tunaposhikamana vizuri na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukafikia daraja hii, tukafikia lengo hili ambayo ni miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa tumezitengeneza tabia zetu kwa namna moja ama nyingine. Wakala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam zifika juu yake anasema, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, na endapo itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarifu, basi asiongee maneno ya kipuuzi, maneno yasiyokuwa na maana, maneno ya karaha, maneno ya mauzi, wala yaskhib, wala vile vile asioni mwenye kupiga makelele, kufanya fujo pasi na utulivu. Fa insabahu ahad, endapo ikitokea amemtukana mtu yeyote, amemwambia maneno mabaya mtu yeyote, au qatalahu, au amempiga, faliyakul, na aseme inni mru'un sa'imun, mimi ni mtu niliyefunga. Hali hii tuishi nayo. Endapo mtu yeyote yule atakayekuja akakwambia maneno yasiyokuwa na maana, kinachohitajika wewe kunyanyua mikono na kusema kwamba nimefunga. Siwezi nikaingia katika masuala ya kutukanana, ni hali ya jamii. Vijana kwa asilimia nyingi tunaingia kwenye masala hayo. Kijana utamkuta msifii mwenzie mpaka amtukane, anamtukana tu usiku kwanza, baada ya hapo ndio anaona yule ambaye alitukana tusilile amesifiwa kweli kweli, hana shida yoyote katika lile jambo lililofanyika, hajisikii machungu yote kwenye swala lile. Mzazi wake ndio aliyetukana kwenye swala hilo, au jambo lolote ambalo lililopelekea kwenye tusi, kwenye yeye achukii, anaridhia juu ya jambo hilo, anakuwa ameingia katika mfumo huo. Kwa hiyo mtu kama huyo, hata kama amenyamaza, lakini akiwa ni radhi, ameridhia juu ya kitu hicho, haingii katika yale ambayo yanayosema na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yapi ni haya? Alipotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, endapo mtu yote atakayefunga asiongee maneno ya kipuuzi, na wala vile asioni mtu mwenye kufanya fujo, kupiga kelele kwa namna moja ama nyingine. Endapo atakapotukanwa au atakayepigwa na mtu yote yule, na aseme mimi nimefunga, aseme hivyo. Lakini ukiwa ni radhi, umeridhia katika hicho ambacho kilichofanya, na wewe unaingia katika mwenendo huo. Hababu rasulillah, tunachokiangalia ahdafu shahri Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliokuwa nao una malengo gani? Faida gani tunatakiwa tuzipate ili mradi tukitoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe tumeishi katika mazingira hayo? Uwe ndio umma unayohitajika katika safu za Uislamu, tuwe mioyo imeshikamana, wa alafa baina qulubikum, Allah akaunganisha kati ya mioyo, yani mioyo kitu kimoja, imeshikamana kwa namna moja ama nyingine. Lazima tuangalie haya yanayohitajika katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unataka utulee kufikia malengo haya. Mimi, wewe, tuna asilimia ngapi ya kufikia haya tunayosema? Ahbabu rasulillah, ama miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, atazhiru fi dunya, kuipa mgongo dunia, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, akiwahusisha vijana, lakini wahusika au khitabi ni kwa Waislamu wote kwa jumla, ya mashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu hastul lilbasan fa innahu ahadhu lilbasan wa hasanu lilfarj faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijab. Enyi kongamano la vijana, yule ambaye mwenye kuweza kati yenu au mwenye kuwa na uwezo wa kimwili vile na kihuduma, basi naoe, kwa sababu ya kufanya hivyo ahadhu lilbasan, ndio kifuniko cha macho, kwamba utakuwa umeipa mgongo dunia kulingana na masala ya shahawati, matamanio kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile ndio kinga ya tupu yako, asanul farji, na vile vile ni kinga kwa tupu. Lakini yule ambaye asiweza hayo yote,
fa alayhi bisawmi, na funge, fa innahu lahu wija, hakika kufanya hivyo kwake yeye itakuwa ni kinga ya kuingia katika shahawati, matamanio yake ya kuingia katika masala ambayo yasihitajika na Allah jalla wala, akiona kama ni njia sahihi ya kukidhi matamanio yake hayo. Ahbabu Rasulillah, hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30-29 zote tunaishi nazo katika hali hiyo. Hii inatupelekea katika hali ya kuipa mgongo dunia katika masala ya shahawati, matamanio kwa namna moja ama nyingine. Ahbabu Rasulillah, wa minha, na miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, at-ta'widu fi al-ikthari min as-sadaqati, at-ta'widu ala al-ikthari min as-sadaqa, ni kujizoesha kupata uzoefu wa kuzidisha, kuongeza juhudi katika masuala mazima ya utoaji wa sadaka. Hii tunaiona kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abbas anatuambia alikuwa Mtume sana salamu zimfikie juu yake, ajwadun nas bil khair, ni mtu mwenye kujitolea zaidi katika masuala ya khairi, wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhana, na alikuwa anajitolea zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hina yalqau Jibril, pindi pale alipokutana na Jibril. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi tuliokuwa nao, alikuwa anazidisha zaidi katika masuala mazima ya utoaji. Je, nafsi zetu tunazilea katika hali hiyo? Tunafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa viongozi. Je, tunafuata mwenendo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa anatoa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi tuliokuwa nao. Tukilea hivi nafsi zetu katika mwezi tuliokuwa nao, tutazoesha nafsi kwenye masuala ya utoaji, na tutakuwa tunaishi maisha hayo katika mazingira hayo katika maisha yetu yote, kwa sababu ni jambo ambalo linahitajika katika safu za Uislamu, ni jambo linahitajika kwako wewe, kwangu mimi na kwa mwingine, kuzidisha zaidi katika kutoa, kwa sababu mali ya kwangu mimi, mali ya kwako wewe ni ile uliyotanguliza kwa ajili ya Allah, ama ile uliacha ni mali ya wengine, wale watakaobaki watachukua tarithi na watafanya shughuli zao. Kwa hiyo ahbabu Rasulillah, miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwazoesha waja katika swala zima la utoaji. Kulingana na hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya juhudi zaidi ya kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. أحباب رسول الله، ولكم شكر الله جل وعلا kuelekeza sala na amani kwa kipenzi ya umma Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Tunaendelea na hutuba ya pili, hutuba ambayo inaongozwa na kichwa cha habari kile kile kilichotuongoza kwenye hutuba ya kwanza, kinachosema min ahdafi shahri Ramadhana, miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuwe tumefikia katika hali hizi ambazo tunazozitaja. Tuwe tumefikia katika hali ya kutokuwa na hali ya usengenyaji, tumetengeneza tabia zetu, tabia ziwe ndio zile zinazohitajika kwa Waislamu. Vile vile tuwe watu wa kujitolea, watu ambao wanasimamia swala zima la usomaji wa Qur'ani kwa namna moja ama nyingine. Ndizo hali ambazo zinazohitajika katika safu za Waislamu, ndizo hali ambazo zinazohitajika kwa Waislamu kwa namna moja ama nyingine. Ama miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni at-ta'widu ala al-ijtihadi fi salati al-layl, ni kuzoesha waja, kuwazoesha Waislamu juu ya kufanya jitihada katika swala za usiku, swala za sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja kati ya maswahaba pindi alipomuomba awe na murafaka naye, awe na ukaribu naye endapo atakapokuwa peponi, akamwambia kwamba nisaidie au nipe nguvu mimi katika swala zima la kuongeza wingi wa kusujudu, kwamba sujudu zaidi, akimaanisha kwamba zidisha spidi, ongeza jitihada katika swala za sunna, salatul layl. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuhakikisha kwamba mpaka unaisha waje tayari wameshazoea swala zima la kujikita kwenye ibada za sunna, ibada za usiku. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam zifikie juu yake, man qama ramadhana imana wa ihtisaba
ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yule ambaye atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kusimama akiwa anafanya ibada imana wa ihtisaba, hali ya kuamini na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo hali hii endapo tutakapojikita nayo, umejitahidi kweli kweli kwamba upo katika hali hiyo imana wa ihtisaba, utakapotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah akitaka mwenyewe tutakuwa tayari tumeshaingia katika hali hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemuhusia sahaba yake kwamba ukitaka uwe pamoja na mimi, karibu na mimi katika pepo, zidisha swala, zidisha kusujudu, kwamba ongeza speed, ongeza jitihada katika swala za usiku. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujizoesha katika kuongeza jitihada juu ya swala za usiku. Ama miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni at-ta'widu ala al-ikthar fi du'a, ni kujizoesha katika kuzidisha dua, kuomba. Ni jambo ambalo tumejisahau kwa namna moja ama nyingine, kumwomba Allah katika yale ambayo yanayotusibu, katika yale ambayo tunayataka na kuyatarajia, tumejisahau kwa namna moja ama nyingine. Allah yeye jalla wa ala anatuambia wa in salaka ibadi anni inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah anasema Muhammad, endapo waja wangu wakikuuliza zidi yangu mimi, waambie kwamba mimi ni karibu mno na wao, naitikia kila dua ambaye itakayoombwa na muombaji wa aina yoyote, naitikia dua yoyote. Basi na waitikie wito wangu kwamba wafuate yale ambayo ninayotaka, waitikie wito wangu, walioamini mimi, na vile vile waniamini, ili wapate kuongoka, ili tupate mwongozo wa Allah. Basi tunatakiwa tufate yale ambayo alituamrisha, tuitikie wito wake kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunapoangalia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i mahallu shahid, mimi nipo karibu mno, naitikia wito wa kila mtu ambaye atakayeita, naitikia dua ya kila mmoja atakayeomba. Hili ni jambo ambalo tumejisahau kwa namna moja ama nyingine. Ama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba ni sehemu au ni katika mwezi ambao mja anatakiwa akithirishe maombi yake zaidi, kwa sababu ndani ya mwezi huu maombi ya muombaji wa aina yote yanajibiwa na Allahu jalla wala, aliposema Mtume sallallahu thalathatun la turaddu da'watuhum, watu sampuli tatu dua zao hazirudishwi, kwamba dua zao makubuli, zinapokelewa moja kwa moja. Wa kwanza Mtume sallallahu alisema as-saimu hatta yuftir, ni mfungaji mpaka atakapofungua. Umefunga wewe kuanzia alfajiri mpaka muda wa magharibi, katikati hapa dua yako hairudishwi kwa Allah. Utakapoomba haina pazia, moja kwa moja kwa Allah, na Allah anaikubali dua yako. Vile vile mtu wa pili ni imamu al-adil, kiongozi, imamu mwadilifu. Ama watatu al-madhulumu, mtu ambaye aliyedhulumiwa. Watu hawa dua zao azirudi, Allah anazikubali kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unatulea katika hali hiyo, kutuzoesha katika swala zima la kuomba dua, kumwomba Allah kutuondolea matatizo ambayo tuliyokuwa nayo, na vile vile kumwomba Allah kutufikisha katika yale tunayotarajia kwa namna moja ama nyingine. Hababu Rasulillah, min ahdafi shahri Ramadhani, miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi, wewe na mwingine, baada ya mtupo katika funga, katika ibada ya funga, tunaamini kwamba Allah ndiye alituamrisha funga hii, na vile vile tuna matumaini kwamba Allah atatulipa juu ya funga yetu tunaifunga. Tuhakikishe mpaka tunamaliza funga zetu tunatarajia kufikia malengo haya. Na matarajio wewe mwenyewe unaweza ukajikadiria tu nafsi yako, ukaihesabu nafsi yako kulingana na yale ambayo unayofanya katika funga yako, ndio utakajihukumu mwenyewe ndani ya nafsi yako kwamba hili ninalofanya, hii funga yangu haijanifikisha kwenye lengo hili. Kwa sababu kama tuchukulie mfano ni lengo la kufikia kiasi kikubwa cha usomaji wa Qur'an, wewe mwenyewe utaonekana spidi yako, utajiona spidi yako ya usomaji wa Qur'an. Kwa siku unasoma mara ngapi Qur'an? Unasoma safa ngapi? Aya ngapi unazozisoma kwa siku Qur'an? Mtume sallam imethibiti kwamba kwa kila siku alikuwa anafuatwa na Jibril, anashukiwa na Jibril, alikuwa anamfundisha kusoma Qur'an kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe na mimi sijui, yani kuyama moja kwa moja, yani kuyama ya kuyama, kama alivyosema Mtume sallam au kama alivyosema Allah akielezea juu ya mtume wake, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, na akasema mtume, ewe Mola wangu, hakika watu wangu wameiyama Qur'an, wamefanya hii Qur'ana ni kiame, ni kitu ambacho kimeama, hawana habari nayo, hawaisikilizi, hawakai chini wakajifunza, hawasomi,
hawafanyi chochote kinachohitajika katika masuala ya Qur'an. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unatuzoesha au unatutengeneza tufikie katika mahitaji haya ambayo yanayohitajika, ambayo ndio sifa rasmi kwa Waislamu. Kwa namna moja ama nyingine Waislamu wanatakiwa pambike na hali hizi tulizozisema. Wawe ni watu wa kujitolea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wao ndio wenye kuiongoza, wenye kuiendesha na kuisupport dini ya Allah. Vile vile wawe watu wa kuisoma Qur'an kwa namna moja ama nyingine, wawe watu wa kutokuuziana, wawe watu wa kutokusengenya, wawe watu wenye kupendana na kuwa na mshikamano kwa namna moja ama nyingine. Huu ndio Uislamu unaotakiwa, na huu ndio Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa viongozi waliyepita. Hawajakuwa wasengenyaji, hawajakuwa na hali ya kusemana wao kwa wao. Imethibiti kuna moja kati ya kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja kati ya masahaba alimsema mtu, akamsema vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza ile maneno yake akamwambia tahallal. Tahallal yani hali ya kuchukua kijiti alafu kuchokonoa meno yako endapo ukiwa umekula nyama ya aina yoyote, kama kuna mabaki yaliyobaki katika meno, wewe unachukua kijiti unajisafisha. Kwa akamwambia tahallal, hadi safisha meno yako. Yule akashangaa, kuna nini kwenye hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umeshakula nyama ya mwenzio. Kwa kufuata nini? Kwa mujibu wa hii aya, ayuhibbu ahadukum ayakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya mwenziwe mfu maiti, jambo ambalo mnalichukia zaidi. Kwa hiyo kutokana na aya hii akamwambia umeshakula nyama ya mwenziwe kwenye kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inamaanisha safu za masahaba zijakuwa hivi. Tutengenezeke katika hali ambayo Uislamu unataka, ili mradi tuishi katika hali ya upendo, mshikamano, na sehemu ya kujifunza zaidi, sehemu ya kuzoeshwa zaidi kwenye hayo ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulichokuwa tunakiongelea ni ahadafu shahri Ramadhana, malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا حق الحق وارزقنا اتباعه وأرنا باطل الباطل وارزقنا اجتنابه يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم اهدنا صراطك المستقيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين أقم الصلاة. الله أكبر.